So CIC started this project about a year ago with like-minded organizations, a lot of them local that have been working with farmers here, like We Effect and several MFIs, but also international partners, because CIC is a member of international cooperative organizations. Our purpose is to, one, ensure that a farmer does not have to go back to square one when their animals, their dairy cows, are injured or suffer from disease and so on. The second reason we did this project is that to a lot of the farmers, the cow is perhaps the most valuable asset they have on their balance sheet. And to enable them to get collateral from MFIs or SACCOs or banks, by insuring their cows, the cow now becomes an acceptable collateral. And we have found that this has helped deepen financial inclusion. So far, it has gone very well. We have enrolled over 7,000, 5,000 farmers, and a lot of animals. One of the things I would want to urge the farmers to do is to not only insure the animal they are offering for collateral for their loan, but to in fact insure their whole collection of cows. This is because this is a benefit to the farmers. Luckily for us, and it is unusual for an insurance company to say this, we have also received quite a few claims, and we are joyful when we make these payments, because it says to the farmer that actually there are insurance companies that pay claims. CIC Insurance obviously is locally owned, owned through the cooperative movement by the common man, and we take joy in ensuring that we keep our word. So this will now spread to other counties. We have piloted in Kiambuu for about a year, and we are comfortable that we can now take this out there to other farmers so that they can also enjoy this insurance benefit. We are working with many partners. I have mentioned We Effect here. We have a cooperative bank and other banks, and we will continue to work with partners who themselves have a heart for the common man, the common Kenyan, because CIC is proud to be involved in any insurance and financial services that reach the microinsurance sector. Thank you. What are some of the challenges? Initially, we did not have veterinary doctors on our payroll. We have identified that this is necessary, and we have recruited these veterinary doctors who can now go to the farmers, work with them, so that any preventable diseases, any measures they can take to ensure their cow doesn't, because no farmer wants to lose an animal so that they can claim it. So we have seen that was a challenge initially, and we have overcome it by employing veterinary services. Obviously, some of the farmers are in mashinani kabisa, so reaching them, we have had to buy motorcycles, border borders, and there's no problem with that because it's also providing employment. Is this program will be for all farmers or you have created so-called? For now, we have started with small-scale farmers. Previously, we were working with big farmers, big-scale farmers. So this is actually an effort to reach the common man, the common farmer, the subsistence farmer, as it were. So the reason we started here in Kiambuu is that there are more established dairy cooperatives in Kiambuu compared to other counties, and it was the right place to pilot. We are now moving to other counties in the country. We are working with partners. There are MFIs that already have been working with these farmers in the grassroots. We are also working with dairy cooperatives because their membership, they know where their members are, and it also
part of this is actually educating the farmer. It's not all about insurance. In fact, we are placing more emphasis to increasing knowledge amongst farmers about good animal husbandry. Insurance is a byproduct of this intention. So we are working with dairy cooperatives. We have organized many seminars, training programs, and working with the various cooperatives. We are also working with SACCOs. We are also working with intermediaries, insurance distributors. And as I said earlier, we are also increasingly working with banks, particularly because farmers need financing from banks, and therefore banks have a reach to these farmers, and by working with them, we have increased significantly the number of farmers that we are able to reach. Majina yangu ni Preis Njenga, na mimi ni mkulima wa ng'ombe. Na nimefaidika sana na hii bima ya ng'ombe insurance. Kwa vile nimepewa, nimelipwa wakati ng'ombe yangu ilipata accident kwa mboma yangu. Imenisaidia sana kwa sababu siku feel nilinunua tu kwa begina kwa sababu kremu yangu ilipwa tu kama mwezi mmoja haujaisha. Na pia mimi niko charity wa Kiamba na naonanga wakulima wangu wakati mwingine wanakuja aliyekuwa na ng'ombe moja, mbili imepata na ugonjwa imekufa, anakuja kuniuliza sasa nitafanya nini? Nitawacha kuwa mkulima wako ama nitafanya nini? Kwa vile mimi sina uwezo wa kuwapatia mapesa ya kununua ng'ombe na wajulisha habari ya insurance hii ya bima ya ng'ombe. Ikiwa ingekuwako ungelipwa. Sasa huyo wakati anapata pesa kutoka kwa runi yoyote ile na mu direct kwa insurance ya ng'ombe. Kwa sababu sasa ng'ombe yake iko covered. Hata ikipotea hata rudi kwa ile zero tena, atakuwa na continuity ya maisha yake. Kwa hivyo hii boma, bima ya ng'ombe si tu inasaidia wenye kutupatia, sisi wakulima ndio sisi tunapata faida ile kubwa sana. Kwa sababu hiyo bima hata mtoto akiwa kwa shule, hata mtoto akiwa anafanya nini, hii bima wakati tumepata hii matabu yote inasaidia kwa sababu haisimami. Ni kugoja tu wiki moja, mbili, tatu, alafu hiyo mambo inamalizika. Kwa hivyo hii imekuja wakati mwema, wakati wa kulima kwanza kabisa wa hii area yetu ya Kiambu. Wanajua ati biashara ya ng'ombe sio ile tu tulikuwa tunafanya kama tu msaha. Siku hizi tunafanya biashara, ni kilimo biashara. Kwa hivyo mtu akiwa na ng'ombe moja, mbili, analisha boma yake, hata anaweza tu kila jambo yote anaifanya kwa sababu ya hiyo ng'ombe. Lakini hiyo ng'ombe ikipata accident yoyote ile, anakuwaga na shida. Kwa hivyo tunarudishia CIC asante sana kwa kutujali sisi wakulima, sana sana wale wadogo sana, kwa sababu hawakuwa na wakuwafikiria. Sasa tuko na shoda, tunajua tunaweza ridia hapo na itusaidie. Hiyo inapelekana kila mwezi, inapelekana na vile mumeelewana, kwa sababu ng'ombe zote bei ni tofauti. Kuna ile ina ya 100, kuna ya 250. Kwa hivyo mnaelewana. Ukiwekea yako pesa kidogo, wakati wa kremu unaweza pewa pesa ile, haitakusaidia, utanunua ng'ombe ile haukitaka. Kwa hivyo yangu nimewekea shilingi 4,000 kwa mwezi. Sasa inapelekwa for 12 months. Sasa inafanywa na calculation na ile ng'ombe zangu nimewekea. Ng'ombe zangu nalipia 140,000. Kwa hivyo niko na ng'ombe kama 40. Lakini uzuri wa CIC, wakikuja kwa boma yako wana mpaka kale katoko toka 3 months mpaka 10 years ndio wanawekea insurance. Kwa hivyo ile yote uko nayo itawekewa. Bora tu uwapatie the right age, kwa sababu hiyo ng'ombe hata ikiwa kidogo kubwa zote wanalipa.